sana nge umbra zikato mwanyu. What's up with you? Hii kweli watu walisema eh. Kicheka na mbwa moja kwa moja mpaka msikitini hivi. Nyuma mpaka msikitini ndio wewe. Yaani wewe jana tu mtu juzi tu umekuwa juzi tu. Rahma, mke wangu. Rahma. Rahma, mjo. Yaani kama mbwa iwe mbwa ibalida. Sasa mimi nimechoka. Siwezi kuvumilia hali tena. Ala. Yaani kama mbwa iwe mbwa. Yaani kama mbwa iwe mbwa. Ukicheka na mbwa utaingia naye mpaka msikitini. Kuna nini bora makelele anakuwa mimi? Hivi huyo mmemleaje mtoto? Hivi huyo wakati anakuja hapa ilikuwa plan ni kwamba aje afanye haya naye afanya au tumsomeshe apate maisha yake akaishi kivyake. Tumsomeshe na wewe. Hata fa unyo gani mtoto? Kwa nini unajichekesha mbele shemeji yako namna hiyo? Mimi naambia shemeji, umenenepa siku hizi kaka si. Aya. Sasa dogo shemeji janenepa. Sasa mama usakuwa kwa kibonge. Umekuwa na mtambi bambo mwenye akasubiri. Afanye mazoezi huyo. Ufanye mazoezi. Ala. Sawa sawa. Ah, una break let me nenepa. Hebu niache. Hebu sikiliza. Tunaenda wapi? Nakupeleka hapo kuna mjumba. Kuna mjumba? Yaani kuna hela tika tika juu chini kila kona pembeni. Yaani kila sehemu. Kuna mjumba mbovu? Kweli? Kuna hela? Eh. Uacha utani wako wewe. Akiamku shemeji tio. Kuna hela kweli? Twende shemeji. Twende. Kwa nini unauliza? Izoela zikuwa bina kuuliza? Haa, shimi. Izoela zote na zuzulizia nzumia. Mimi nzoea. Nichukua. Nitumie. Ya? Haa? Ndiyo. Uwe ndoela? He, ndo mimi. Usi nani, yebu li yukuli yukuli yukuli. Oh no! Saidiye jamani. Kifungo kizito hiki. Sijuka ndavuka salama. Asa. Hivi, uwe una shetani una nini? Kipi ambacho nakusumbua ni moyo wako? Hebu niambie. Okay sawa, hela nimekuelewa hela. Sawa, haina shida hela. Haya niambie hela, unataka nini kwenye maisha yako? Shemeji, ina maana wewe usichokelewa kitu gani? Wewe mshamba. Ah. Mimi mshamba. Ndio mshamba. Wewe mjanja. Ndio. Yaani ngekupuma na mwingine akapewa fursa kama hii hapa kashifanya lakaraka hata kimoja akashaondoka. Lakini shemeji mshamba mzito mzito. Allah. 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 Hey, sio nyumba hii. Yako wewe dunia inazunguka mpaka inakuchanganya. Wewe mwanamke. Hivi wewe ubongo wako uko sawa au umecrack kidogo? Hivi inawezekanaje mtoto mdogo kama wewe hata ubobo wa shingo bado hauja kutoka? Unataka kuingia muziki CD 700. Wewe utaniweza mimi? Hey, shemeji, nisiweze kwa sababu gani? Huh? Na kuweza. Wewe una kosa dako. Na kuuliza wewe sio dako rafiki au sio dako? Sio dangu. Sio dangu. Kwani wewe ni shemeji? Kwanza sikizi ya mna ushemeji, tunakulaga. Mie meisha kia mungu alaki. Mie meisha hii. Hii dunia meisha. Ebu niyati. Mistake ya mambo. Nakombia kabisa. Vipi. Nisikilize. Sawa. Kuanzia leo. Yani wakikupena umenzio sasa hivi apashufanya kila kitu. Mtu unapewa mara moja unachukua mara moja unaondoka. Ushemeji vipi wewe? Mshamba mshamba. Ah, okay. Sawa nimekuelewa. Mimi mshamba mshamba nimekuelewa. Sasa sikiliza. Mshamba mshamba anasemaje? Mnaelewa vizuri? Mimi mshamba mshamba anabaki na kushamba wangu. Na wewe mjanja mjanja anabaki na mjanja wako. Sawa? Mimi sio kama hao ambao unaofikiria. Mimi ni mtu naejiamini na misimamo na leo ninachokifanya kitu cha namna gani? Sitaki mazoea. Nenda. Sitaki mazoea. Nenda wapi? Shemeji. Shemeji. Ni. Niache. Wewe mbona hivyo? Ah. Wewe nikaba. Mbona hivyo wewe? Wewe unielewe lakini mwanamke wewe. Wewe unako kaje ukala kibisa wewe. Nikaba. Ndio mimi nikala kibisa. Afuna nikaba. Sikiliza, mimi nikala kibisa. Mimi ni mwanamada. Ni mtoto wa Kinondoni. Kinondoni manyanya ndio ni studio nilikozaliwa mimi. Sawa. Mimi ndio nimeada studio ipoje. Ndio tuko hivyo mtoto wa Kinondoni mimi ndio tulivyo sisi. Ishi maisha yako. Na utaona. Dada. Wewe ni? Kama ni kule kwenda kunipa kama mtoto amenikuja kunigombelezea. Hivyo serious kweli una akili mtu akubaki upo hivi. Una suruali yako zipo haijafunguka. Uko hivi bafu wewe.
Ndio kupanda huku ni baka watu ndio kaona kuja kunigombelezea lakini kama yeye ni baka nikakimbia. Ah, mheshimiwa yako kwa. Yuko kule. Ipo uko serious kwa sababu yako ile baka unanitania, unaleta utani kama siku zile. Nisikilize basi. Mbona mimi unipe nafasi ya kuongea? Unahisi utaniambia nini kwa kuelewa? Unahisi utaniambia nini kwa kuelewa? Nakati ushahidi upo. Mimi nitaenda kuishi vipi rafiki yangu? Mimi natoka mda kwa wapi sasa? Mimi natoka nini sasa? Toka. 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 Toka.